Kupiga chafya ni kutoa hewa kwa mapua na iko na faida mingi iliyothibitishwa na madaktari, na iko na ahkam na adabu ya kisheria. Miongoni mwao ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah anapenda upigaji wa chafya. Na katika sunna ni kusema alhamdulillah mtu akifanya hivi, na hii inaashiria ukubwa wa fadla wa Allah kwa binadamu, kwa sababu inamtolea vitu ambazo zingemdhuru. Alafu Allah kaweka sheria kusema alhamdulillah. Yapokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu akipiga chafya aseme alhamdulillah na mwenzake amwambie yarhamukallah, yani Allah kujalie idumu kwako na salama. Na pia anarudisha akisema yahdikumullah wa yuslihu balakum. Na miongoni mwa haki ya Muislamu akipiga chafya na akasema alhamdulillah, unafaa kumwombea dua ya khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu akipiga chafya na akasema alhamdulillah, basi ni haki ya kila Muislamu kusema yarhamukallah. Na ni sunna kwa yule mwenye amepiga chafya akisikia hivyo aseme yahdikumullah wa yuslihu balakum. Na yeyote mwenye amepiga chafya na hajasema alhamdulillah, basi haambiwi yarhamukallah. Na yeyote mwenye amefanya hivyo akasahau kusema alhamdulillah, ni sunna kumkumbusha aseme alhamdulillah. Na atakayepiga chafya zaidi ya mara 3 mfululizo haambiwi yarhamukallah, bali anaambiwa afaka Allah innaka mazkum. Na katika khutba, yeyote atakayefanya hivi akasema alhamdulillah kisiri na akisema waziwazi, haisihi kwa wanaosikiza khutba kumwambia arhamukallah, kwa sababu wanasikiza khutba. Na kama ni imam akipiga chafya akasema alhamdulillah na akanyamaza kidogo, ni sawa kumwambia yarhamukallah. Na kama ataendelea na khutba, wanaomsikiza hawafai kusema yarhamukallah, kwa sababu khutba inaendelea. Na kama atakayepiga chafya sio Muislamu na akasema alhamdulillah, Muislamu anafaa kumwambia hadakallah au afakallah, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakifanya hivi wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisema alhamdulillah wakitarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaambia arhamukallah, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia yahdikumullah wa yuslihu balakum. Na inachukiza aliyekuwa chooni kurudisha jawabu kwa aliyepiga chafya. Kadhalika inachukiza aliyekuwa chooni akipiga chafya aseme alhamdulillah, na akisema kisirisiri ni sawa. Na ni lazima mtu apunguze hiyo sauti ya kupiga chafya na aseme alhamdulillah kwa sauti ya juu, na pia afunike uso wake ili kitu chochote isitoke kwa mapua au mdomo, kitu ambacho ingeudhi aliyekuwa karibu na yeye. Na pia asigeuze shingo yake upande wa kushoto au kulia ili asipate madhara yoyote.